Israel imesema imewaokoa mateka wawili kutoka katika mkoa wa kusini mwa ukanda wa Gaza wa Rafah, huku wizara ya afya inaongozwa na Hamas ikisema kuwa takriban wa Palestina 100 wakiwemo watoto wameuawa kufuatia mashambulizi makali ya anga ya usiku kucha ya vikosi vya Israel kwenye mji huo. Mengi zaidi kuhusu mzozo huo ni katika taarifa ya Hawa Bihoga. Jeshi la Israeli limesema operesheni hiyo pamoja ilifanywa na huduma ya usalama ya ndani Shin Bet pamoja na kitengo maalum cha polisi katika mkoa wa Rafah ilifanikisha kuokoa mateka wawili ambao ni Ferdinando Simon na Luisi Hare. Msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagar amesema uokoaji huo umefanikiwa kupitia operesheni hiyo tata iliyofanyika leo Jumatatu katika mkoa wa Rafah. Jeshi la Israeli limesema watu hao wawili ni miongoni mwa waliotekwa nyara na Hamasi mnamo Oktoba 7 kati ya mateka 250 ambao Israeli inasema walitekwa wakati wa uvamizi wa wanamgambo ambao ulisababisha vita katika ukanda wa Gaza. Msemaji wa IDF Daniel Hagar amesema kwamba wanaume hao walikuwa wakishikiliwa mateka ni buheri wa afya na kuongeza kuwa takriban mateka 100 wamesalia kwenye himaya ya Hamas. Ili kufanikisha operesheni kama hiyo huko Rafah ni lazima kuwa katika eneo hilo. Hauwezi kuifanya operesheni ukiwa nje ya eneo la ukanda wa Gaza. Na shukrani ni kwa mashujaa waliokuwa katika uwanja wa vita, waliojitoa kwa mapenzi yote na kufikia wakati ambapo operesheni ilifanikisha kuachiliwa kwa mateka. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kupitia tamko lake baada ya kuachiliwa kwa mateka hao leo ameapa kuendelea na mashambulizi makali ya kijeshi katika eneo la ukanda wa Gaza, akisema shinikizo la kijeshi litaendelea. Yeah, hadi ushindi kamili utakapopatikana utaokwenda sanjari na kuachiliwa kwa mateka wote waliosalia. Kufuatia mashambulizi makali yanayoendelea katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, wizara ya afya inayoongozwa na Hamas imesema leo kwamba takribani watu 28,340 wameuawa katika eneo hilo lililozingirwa kufuatia mapigano hayo. Idadi hiyo ni pamoja na vifo 164 katika muda wa saa 24 zilizopita, huku jumla ya watu 67,984 wakijeruhiwa tangu kuzuka kwa vita hivyo mnamo Oktoba 7 mwaka uliopita. Katika hatua nyingine, mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kuwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi la Palestina UNRWA linahitaji kuendelea na kazi licha ya madai ya baadhi ya wafanyakazi wake 13,000 huko Gaza kushutumiwa kuhusika katika shambulio la Oktoba 7 lililoongozwa na Hamas dhidi ya Israeli. Amesema hayo kuelekea mkutano wa mawaziri wa maendeleo wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels na kuongeza kuwa hakuna mwingine anayeweza kufanya kile ambacho UNRWA inafanya katika eneo la Gaza ambalo linashuhudia hali mbaya ya kiutu, na kusisitiza madai yanahitaji kuthibitishwa, hivyo ni muhimu kusubiri uchunguzi kufanyika. Kwingineko, waasi wa Houthi wa Yemen wamesema wameshambulia meli ya Marekani katika bahari ya Shamu baada ya mashirika ya usalama ya baharini kuripoti kwamba makombora yalirushwa kwenye shehena ya mizigo. Waasi hao wanasema mashambulizi hayo yanalenga kuonesha mshikamano wa Palestina huko Gaza ambayo imeharibiwa vibaya na vita vya Israeli na Hamas tangu Oktoba 7 mwaka jana.